Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya mikate hii mizuri inayoitwa Khachipuri kutoka Georgia. Na hapo taanza na kikombe kimoja na nusu cha maji na maziwa ya moto wa vuguvugu na hamira vijiko viwili na robo vya chai, sukari kijiko kimoja na nusu cha kulia na chumvi kiasi kijiko kimoja kidogo cha chai na yai moja. Tachanganya vizuri. Alafu, taeka pembeni. Tafunika. Kiasi dakika tano au kumi. Baada dakika kumi hivi kiasi, hamira yetu itakuwa tayari. Na nimetumia unga wa ngano kiasi vikombe vinne, yani ni grams 500 nusu kilo. Utaeka unga kidogo kidogo kwa sababu tunataka unga uwe umaji umaji usiwe mzito sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa unachanganya kidogo kidogo ili mkate wako upate kuwa mlaini. Na unga huu huwa haukandwi sana, ni ile kuchanganya ushikane tu vizuri. Kwa hivyo taeka unga kidogo kidogo. Sasa hivi mimi niko tayari kukanda kwa mkono, na napenda sana kukanda kwa mkono mikate hii kwa sababu unapata kuhisi ule unga unavyonata kwenye vidole vyako. Na nimehisi kama unga kidogo ni mzito, kwa hivyo nimeongeza maji kiasi kijiko kimoja. Ni vizuri sana kukisia, unaweza kukahitaji zaidi, ndio maana nimesema utaweka unga kidogo kidogo ili usitie unga mwingi ukawa mzito sana. Kwa hivyo hivi ndo tunavyotaka unga wetu uwe unanata nata. Na unakuwa tabu kidogo kukandika kwa mkono. Kama hivi. Kwa hivyo unaweza kutumia mafuta kidogo, mafuta ya aina yoyote au siagi iliyoyayushwa. Mimi nimetumia mafuta ya alizeti ili nipate kushika unga bila tabu. Kwa utaukanda kiasi dakika tano hivi au sita ni upate kushikana vizuri tu. Cha kushikana vizuri kama hivi. Sasa hivi tuko tayari kufunika, na kama kawaida usisahau kuweka, naona kama hivyo. Usisahau kuweka mafuta kwenye chombo chako utakachoweka unga ili upate kuumuka vizuri bila kuganda pembeni. Tafunika unga na utachukua kiasi nusu saa mpaka saa moja hivi kutokana na umoto wa sehemu unayokandia unga wako. Baada hapo tutaanza kutengeneza cheese. Na mkate huu unatumika cheese ya aina yao ambayo sikumbuki jina lake. Mimi nimejaribu unaweza kutumia cheese mbili mpaka nne kuchanganya. Kwa hivyo zozote utakazokuwa nazo, kwa hivyo sito kuandikieni cheese za aina gani hapa. Mimi nimetumia hii cheese inaitwa Akawi, ambayo nafikiri nimetumia jina lilokuwa sio sawa sawa kwa sababu hii ilikuwa ina chumvi sana, na mimi sikutaka kwa sababu ndikuwa nayo already cheese ya feta ambayo ina chumvi. Kwa hivyo nimechanganya na mozzarella na pia Monterey Jack. Na unataka cheese zile zinovutika vutika na kwa vizuri. Na kidogo kama utaweka feta, hii feta ina chumvi sana. Pia inakuwa nzuri, kwa hivyo utaweka kidogo sana kama utatumia hiyo. Utachanganya sawa sawa. Tutaweka pembeni wakati tuangalie unga wetu kama uko tayari. Sasa hivi unga uko tayari, tutaanza kusukuma. Na nimefanya mafungu mawili kwa sababu nimetaka kukuonyesheni Khachipuri unazoweza kula chakula cha asubuhi, yani ya mayai, na Khachipuri utakayeweza kula chakula cha mchana au cha usiku. Kwa hivyo hiyo ndogo nimefanya ya asubuhi ya breakfast yani.
na unaweza kutoa 4 au 5 kutokana na kiasi utakachotaka. Na sasa hivi utaweka unga wetu sawa sawa, utausukuma kidogo ili wote uwe sawa sawa, usiwe huku mnene na huku mwembamba. Okay, sasa hivi kisha kuweka tayari, utaweka ile cheese, ule mchanganyiko wa cheese kama hivyo. Alafu utafunga. Unaweza kufunga kwa duara pia inafaa. Alafu unaweza kusukuma hivi hivi kwa hapo ulipo, lakini mimi nimegeuza. Na nimeendelea kwenye sinia ya kuokea. Kwa sababu niliwahi kufanya nikasukuma kwenye kibao ikanishinda kuihamisha kuweka kwenye sinia. Nitaweka kitobo kidogo ili hewa ipate kutoka. Kwa hivyo nitaitandaza kwa hapa hapa. Na hakikisha kama moto uko tayari 350 Fahrenheit, yani 180 Celsius. Na tutaoka kiasi dakika 20 mpaka 25. Sasa hivi nimeweka kiini cha yai tu hichi ambacho nimekichanganyisha na maji kidogo kiasi nusu kijiko cha chai. Alafu tutapaka kwenye huu mkate juu ili upate rangi nzuri. Alafu tamwagia chizi tena juu. Okay, sasa hivi tutaenda kuoka, alafu tutakanda mkate wetu wa pili. Tasukuma. Na kwa mkate wa pili nilidhania na rekodi, kumbe sikurekodi, kabidi ni ufungue ni kuonyesheni tena vipi nime uroll kama hivyo. Ni kama jahazi, utafanya umbo la jahazi kama hivyo, huku na huku. Alafu tafungua. Tutapaka na yai pia hapa. Na sisi tulifanya chakula cha usiku, lakini hasa watoto wangu wanapenda sana hizi za mayai kwa sababu zina ladha nzuri sana. Mayai na cheese, unajua mchanganyiko, napendeza sana. Na kitu kizuri kumwekea mtu, yani ukimfanyia mgeni wako, ataona kama yani yuko 5-star. Okay, sasa hivi teka cheese. Watu wengi walikuwa wananiuliza kwa Kiswahili cheese inaitwa nini? Nafikiri inaitwa jibini, lakini ukiwa unakwenda kununua dukani uliza hivyo hivyo cheese, kwa sababu hivi ni vyakula vinavyotoka nje, kwa hivyo vinakuja na majina ya Kiingereza au ya Kiarabu. Kwa hivyo uliza hiyo hiyo cheese. Okay, nimeongeza na mozzarella juu kwa sababu mozzarella inayayuka, inakuwa nzuri na kwa vile inavutika. Sasa hivi tutahamisha kuweka kwenye tray ya kuoka. Na tukaangalie ule mkate wetu wa mwanzo umependeza. Naona cheese inavyochemka. Sasa hivi uko tayari, tushautoa na tayari kukata. Unaweza kula moto au pia ukisha kupoa, tutahamisha kwenye sahani. Na huu mkate unaliwa hivi hivi bila kitu chochote, lakini mnamjua dada Roma anavyopenda mambo. Sisi tumefanyia marinara sauce, na marinara sauce nimetumia ile tomato sauce ambayo nimeshaleta video. Tumeongeza kidogo majani ya basil na mafuta, na sauce ilikuwa nzuri. Watoto wamekulia hii, wanapenda kulia na sauce. Yani kama pizza kidogo, lakini huu mkate ni mlaini, mlaini sana na mtamu. Kwa hivyo tunakata hapo. Ulikuwa moto kidogo. Na takuonyesheni ndani ulivo. Naona ulivokuwa kama mto. Mto wa sufi. Na asanteni sana, msisahau kupita description box mukaangalia viungo na vipimo vote.
Okay, hapo ya mkate wangu nilikuwa nimeupika zaidi kidogo. Ni muhimu chizi isigande sana. Nimeweka yai. Utapika kiasi dakika 18 kabla hujaweka yai lako. Okay, sasa hivi tayari. Naona umependeza. Kuwekeni mikate yote miwili. Na asanteni sana kwa kuwa nami na shukuru sana support yenu. Na watakia weekend njema. Asanteni na karibuni tena.